جامع الإسلام تي في تلفزيون ياكي إسلام. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله. مبندوا متزماج السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ninaitumia fursa hii kufahamisha hija ya mwaka 2024 sawa na mwaka 1445 bihaulillahi ta'ala. Mwenyezi Mungu, tukianza kwa kumuomba warehemu mahujaji wale ambao walitangulia mbele ya haki na wale ambao bado wapo hai walikusha tekeleza ibada ya hija. Allah awahifadhie hija yao na awakutanishe na hija hiyo kwenye mzani wa mema yao siku ya kiyama. Ni kwamba ndugu zanguni, nimependa kuzungumza haya kama kiongozi wa haji Burundi. Hija mwaka 2024 tayari imeanza sawa na mipangilio ya wizara ya haji kule Saudia, na sawa na barua mbalimbali ambazo zinatufikia kuonyesha kuwa mipangilio imeanza mapema iwezekanavyo. Ni kwamba tarehe 25 mwezi wa pili 2024, 25 mwezi wa pili 2024 itakuwa ni sawa na tarehe 15 Shaaban. Tarehe 15 Shaaban, wanasema hii ni siku ya mwisho ya kufunga mapatano, ile mikataba ya mambo ya majumba Maka Madina, mabasi yale, unaona, na mambo ya mahema Mina. Tayari mapesa ya hayo yamekusha ingia ndani ya akaunti ya wizara na kuhakikisha hawa ndio mahujaji wanakuja kulipiwa. Hivyo hii tarehe ni mapema mno, kwa hiyo nimetaka kufahamisha haya ili yule mwenye nia ya haji aweze kuanza kuingiza mguu katika kujisajilisha hija toka hivi sasa inshallah. Wanasema visa za mahujaji wataanza kuzitoa mapema mno, ambapo zitaanza kutoka tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024 sawa na tarehe 20 Shaaban, sawa na tarehe 20 Shaaban. Kwa hiyo lugha ile ya kungojea Ramadhan, baada ya Ramadhan haji unajikuta tayari umechelewa. Kwa hiyo inaomba kuingiza mguu kwenye mambo ya haji kuanzia sasa. Njia pekee ya kurahisisha ni wewe kwenda kujisajilisha na kuanza kulipia taratibu kile kiwango utakuwa umefahamishwa kadri unavyowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah inaweza kufikia huko tayari kwa kiasi kikubwa, una asilimia kubwa kuingia ndani ya nini, ndani ya ibada ya haji, ndani ya ibada ya haji. Usajili insha Allah Ta'ala unaweza jisajilisha kwa kutuona, kuniona mie moja kwa moja, au kujisajilisha kwa kuiona ofisi moja kwa moja kwa mheshimiwa katibu Haji Kasim, kama unavomuona maalumati yote utayakuta pale, au kapita kwenye ofisi ya Firdausi mjini kati inajulikana, au kapita kwenye ofisi ya umoja wa misikiti pale Buyenzi barabara 17 inajulikana, au kaipitia ofisi ya Ames pia watakusajili, au kapita kwenye ofisi ya Jafa. Wote hao wanasajili na wote hao watawaleta mahujaji kwenye ofisi kuu ya haji kwa utaratibu wa safari yenu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tunasema akurahisishie ndugu yangu, mama yangu, kaka, dada ambao mnania kutekeleza ibada ya hija. Inaeleweka uchumi kote ulimwenguni huko kuzito sana, lakini penye nia njia ipo. Allah kuwekeni wepesi insha Allah Ta'ala. Ama la pili ni tangazo kuhusu ibada ya umra. Ofisi ya haji Burundi pia inakufahamisheni hilo kuwa lipo ofisini kwa yule mwenye nia kufanya ibada ya umra. Sawa uwe mwenyewe, muwe wawili, muwe kumi, tunaweza kuwasafirisha kutekeleza ibada yenu ya umra kwa mazingira mazuri sana na kwa kiwango cha chini kwa kiasi fulani. Naam. Kwa hiyo msafara wa umra pia upo ofisini kwa tarehe zifuatavyo. Tuaweza kusafirisha tarehe 25 mwezi wa 10. Huo ni msafara upo kwa ibada ya umra. Tarehe 25 mwezi wa 10. Ni msafara wa siku 10 tu. Siku 5 Maka, siku 5 Madina, majumba Maka na Madina, hoteli, mabasi, usafiri wa ndani mle,
na mengineyo, ziara na kadhalika. Kwa hiyo tarehe 23 mwezi wa 10 msafara wa umra upo. Tarehe 27 mwezi wa 11 msafara mwingine wa umra pia upo. Tarehe 25 mwezi wa 12 msafara mwingine wa umra upo. Hili la umra kwa maelezo zaidi nione au muone mheshimiwa katibu kwenye ofisi, atakupa maelekezo yote na kwa bei nafuu sana. Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee sote wepesi na ibada hizi, mapesa yamesumbua, iwe ni sababu ya kutuvusha salama kufikia kwenye rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wahifadhi mahujaji ambao walikwisha tekeleza ibada ya hija, awaondolee mauzauza, awawekee wepesi katika mizunguko yao, lakini kubwa kabisa sote kwa ujumla atupe matendo yataufanya mwisho wetu kuwa mwisho mwema. Kiongozi wa hija Burundi, Sheikh Jamal Saleh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا من اسلمت في لبورا جمال اسلام تي في.